wanaosikia jina Domingo wanatamani kupata baba. Pengine tunaweza tukaa tunaongea mengi, lakini kikubwa mimi nakupenda sana. Na kwa sababu hii ndio maana niko hapa. Na mimi kwa niaba ya penzi letu, naomba nimlishe penzi wangu. Unataka mtusaidie sisi mtu akamtani atuwajio? Tunahangaika. Naitwa Auni. Watu wanatudharau mtaani, kitani sisi tunajua. Matusi ni yetu, maneno mabaya ni yetu. Ila wewe unachukua mpaka furaha yetu.